Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Na tumeshaangalia vitu vingi katika video ambazo zimepita na tunaendelea na kuangalia vile vitu ambavyo hatujavigusia katika kuandaa presentation zetu ndani ya application ya PowerPoint. So leo nitakwenda kufahamisha namna gani ya kuweza kustyle picha yako. Baada ya kuweza kuingiza picha katika slide yako, una uwezo wa kuipa style mbalimbali na kuifanya picha yako ikawa inaonekana vizuri na kuweza kupendezesha hiyo presentation yako. So moja kwa moja nipo na picha yangu hapa, tayari tumefahamishana jinsi ya kuingiza picha katika PowerPoint. Kwa hiyo nadhani sote tunauelewa hadi kufika katika video hii. Kwa nitaiselect hapa picha yangu kama hivi ambavyo unaona ipo selected. Then tutakuja katika tab ya format. Ni tab ambayo tunakuwa tunaitumia sana kuweza kuweka style na kuweza kuweka setting mbalimbali za object zetu. So utakapo click tab ya format, utaletewa hapa picture styles. Hapa una uwezo wa kuweka style mbalimbali katika picha yako kama unavyoona hapa. Lakini hili box una uwezo wa kuli expand kama tunavyofahamu. Kuna hichi ki triangle cha kuweza kushuka chini, kuna row 4 hapa. Hii ndio kwanza row ya kwanza. Una uwezo wa ku-click ikashuka row ya pili, uka-click row ya tatu, uka-click row ya 4 na ukaweza kuona zile style ambazo zinapatikana. Lakini pia una uwezo wa ku-click hichi ambacho kinakupa more, kinakuonesha row zote kwa pamoja. So kama unavyoona ninavyohover kasa yangu katika hizi style mbalimbali, katika hizi effect mbalimbali, basi na picha yangu ambayo nimeiselect katika slide yangu inaonekana katika hiyo style. So utaangalia ile style ambayo wewe inakupendezesha na unahitaji kuitumia, unaona inafaa katika slide hiyo kuweza kuweka katika hiyo picha yako kama object yako, basi utaweza kuweka. So nadhani umeweza kuona hizi effect hapa. So acha tuchague effect moja tuweze kutumia hiyo. Una uwezo wa kuchagua effect ambayo itaenda kukata zile edge za mwisho kama hivi ambavyo unaona, zinaweza kukupa shadow na vitu vingine. So acha nichague hii hapa metal frame, just ni frame tu ambayo ina shadow nyuma yake. So nita click hapa na tayari nimeiselect picha style yangu, chukua hii ya metal frame. Then baada ya hapo pia kitu kingine ambacho utahitajika kuweza kukifahamu katika kustyle picha yako ni issue ya border. Una uwezo wa kuweka border katika picha yako. Na uzuri wa hii application kama nilivyotangulia kusema mwanzoni katika video zilizopita, ukiweka tu kasa yako inakuelezea kitu hichi ni kitu gani na kinafanya nini. So hii picha border una uwezo wa kupick color, kupick width, line style for the outline of your shape kama hiyo image. So nimeiselect picha yangu na nimechagua ile style ya metal frame na kuja katika picha border na click hapa, na uwezo wa kubadilisha rangi ya border ya hii picha yangu kama hivi ambavyo unaona. So utachagua rangi ambayo unahitaji, mfano mimi nachagua rangi hapa orange lighter. Then pia nina uwezo wa kuclick hapa katika triangle iliyoelekea chini katika hii picha border na nikaletewa nikachagua no outline, ikawa haina outline. Lakini pia nina uwezo kwenda kuweka color yangu mimi mwenyewe kama tayari nipo nayo, pengine nina hexadecimal ya color fulani, naweza kuclick hapo kaletewa color picker ukaweza kuchagua. Lakini pia kuna eyedropper, unaweza kuchukua color kwa kupitia sehemu fulani katika kompyuta yako pia kwa kutumia eyedropper. Lakini weight nayo tunaielewa sasa hivi inafanya kazi gani. Nenda kuongeza ile weight ya hiyo border yako. Kwa hiyo utaangalia hapa ipi ambayo inakufaa wewe na kuweza kuchagua. Kuna kila size hapa, pia kuna more, unaweza kuclick hapo kaletoa more options. Kuna dash pattern, hizo una uwezo kuchagua pattern ipi ya kuweza kufanya nayo kazi. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kustyle image yako kwa haraka haraka na kuweza kupata aina tofauti ya display ya picha yako na kuonekana vizuri. Just ni kuselect picha yako, ni kuja katika tab ya format, picture styles, ukaklik hapa katika hii more, then ukaletewa style mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia. So nadhani umeweza kuona hapa namna gani ya kuweza kucustomize picha yako na kuiweka katika style nzuri ambayo itavutia hata wale ambao watakuwa unafanyia presentation ya hiyo presentation yako. So asante sana, leo tuishie hapa katika video hii. Tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kujifunza kitu kingine. Kama bado hujasubscribe channel yangu, ningeomba subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali ambayo tunakuwa tunajifunza katika YouTube channel yangu hapa katika
Mohamed Hafidh TC. So asante sana.